Mseto Media. Alfajiri ya Mei 11, 2025 iligeuka ghafla kuwa alfajiri yenye manyunyu ya majonzi na rasharasha za mvua za simanzi na mingurumo ya radi za vilio. Hii haikuwa alfajiri njema na pendwa kwa Watanzania wengi, hasa taasisi zilizowahi kufanya kazi na Bwana Hillary, waandishi wa habari pamoja na familia yake. Na hii ni baada ya kupewa taarifa za kusikitisha za kifo cha mpendwa wetu, mtangazaji wa habari nguli na wa muda mrefu nchini, Charles Hillary. Taarifa hizi za simanzi zimetolewa alfajiri ya Mei 11, 2025, zikithibitisha kuwa Charles Hillary Nkwanga ametangulia mbele za haki. Hakika ni alfajiri ambayo haitosahaulika. Mauti yamemkuta Charles Hillary akiwa anafanya kazi Ikulu ya Zanzibar kama mkurugenzi wa idara ya mawasiliano ya Rais Ikulu Zanzibar na msemaji mkuu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, SMZ. Kifo chake kimetokea alfajiri akiwa njiani kupeleka hospitali ya taifa Muhimbili MNH Mloganzila, Dar es Salaam baada ya kuugua ghafla. Wengi walitamani kujua nini hasa kimepelekea kifo cha Charles Hillary, kwani inadaiwa hakuwa mgonjwa aliyelazwa. Kwa mujibu wa taarifa toka ZBC zinasema Charles alipata mshtuko wa ghafla ambao ulisababisha hali yake kubadilika na kuhitaji madaktari bingwa ili kuweza kumsaidia. Mshtuko kwenye eneo la moyo, ambapo sasa jitihada za kumkimbiza Muhimbili zikiwa zinafanyika, kwa bahati mbaya mauti yakamkuta njiani. Charles Hillary alikuwa mtaalamu wa habari na utangazaji aliyejulikana sana nchini Tanzania na nje ya nchi. Alianza kazi yake ya utangazaji kwenye redio Tanzania Dar es Salaam, RTD, kwa sasa TBC. Baadaye aliendelea kufanya kazi na vyombo vingine vya kimataifa, ikiwa ni pamoja na shirika la utangazaji la kimataifa la Uingereza, BBC, ambapo alipata umaarufu mkubwa kama mtangazaji na mwandishi wa habari. Baadaye Azam Media ilivunja bank na kumrejesha nchini Tanzania na kumpa ukuu wa kituo cha utangazaji cha UTV, ambapo alifanya hapo mpaka pale alipoteuliwa na Rais Mwinyi kuwa mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais na msemaji wa serikali ya Zanzibar. Kifo chake kimeligusa taifa Tanganyika na Zanzibar pia kwa pamoja Tanzania, ambapo kiongozi mkuu wa Tanzania bara, Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ameonyesha majonzi na machozi yake kwa kumposti Charles na kuandika, na nukuu, "Nimepokea kwa masikitiko taarifa ya kifo cha Bwana Charles Hillary, mkurugenzi wa idara ya mawasiliano Ikulu Zanzibar, kilichotokea Mei 11, 2025. Ninatoa pole kwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, familia, ndugu, jamaa na marafiki na wadau wote wa sekta ya habari nchini kwa msiba huu. Ndugu Charles Hillary atakumbukwa kwa mchango wake adhimu wa zaidi ya miaka 40 katika kukuza sekta ya habari nchini, tangu akiwa redioni hadi kwenye televisheni, pamoja na unasihi kwa wanahabari wachanga. Namuomba Mwenyezi Mungu aijalie familia yake uvumilivu na subra katika kipindi hiki kigumu, na ailaze roho ya mpendwa wetu mahala pema. Hakika sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea." Mwisho wa kunukuu. Hayo aliandika Rais Samia. Na kwa upande wa Ikulu ya Zanzibar kwa Rais Mwinyi wameandika hivi, na nukuu, "Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi Mhandisi Zena Ahmed Said anasikitika kutangaza kifo cha aliyekuwa msemaji mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais, ndugu Charles Martin Hillary, kilichotokea alfajiri tarehe 11 Mei 2025 katika hospitali ya Mloganzila, Dar es Salaam, alikokuwa akipatiwa matibabu. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inatoa pole kwa familia ya marehemu, ndugu, jamaa, marafiki na wote walioguswa na msiba huu mkubwa. Aidha, amewasihi kuwa na subira, uvumilivu na moyo wa ustahimilivu katika kipindi kigumu cha majonzi. Marehemu Charles Martin Hillary atakumbukwa kwa uzalendo wake, uadilifu na mchango mkubwa aliotoa katika kusimamia mawasiliano ya serikali kwa weledi na ufanisi mkubwa. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi.
Amina. Ragi Mohamed, naibu mkurugenzi mawasiliano ya Rais Ikulu. Mwisho wa kunukuu. Mtazamaji wangu, na hiyo ndo taarifa ya majonzi toka Ikulu ya Zanzibar. Hakika hii itabaki kuwa alfajiri isiyosahaulika. Sisi Mseto Media tunasema Mwenyezi Mungu ampumzishe sehemu salama, na tunatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na wote walioguswa na kifo hiki kizito. Na wewe pia unaweza kuandika salamu zako za pole hapo chini. Mimi ni Princess Kiuli wa hapa Mseto Media. Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare. Mseto Media, we connect everywhere.